Mimi ni Elvis Baya na ni tumaini langu kwamba mahali popote ambapo upo wewe ubuheri wa afya, na ningependa tu subscribe kwenye hii YouTube channel ya kwangu. Bonyeza hiyo subscribe button hapo, kisha bonyeza hiyo kengele ili wakati wote ule ambapo mimi nadondosha video uwe wa kwanza kuitazama na kupata habari kem kem ndani ya hii channel ya kwangu. Kwa sababu hapa tunazungumza mambo ya siasa, masuala ya kijamii, lakini pia elimu, uchumi pamoja na burdan tele tele hapa ndani ya hii YouTube channel ile kwangu. Kwa hiyo subscribe ili tuende sawa kabisa, upate kuyajua mengi ndani hii YouTube channel ya kwangu. Subscribe. Na kwenye siku hii ya leo tutakuwa tunaangalia kesi ambayo kwamba imekuwa ikichukua mkondo mpya kila baada ya siku. Ni kesi ambayo inashirikisha mcheza Santuri Felix Orinda maarufu kama DJ Evolve dhidi ya mbunge wa Mbakasi Mashariki Paul Longile anayejulikana sana kwa jina la Babu Owino, ambaye anatajwa kumpiga risasi DJ huyo. Sasa kwa mjibu wa ripoti ya citizen.co.ke ni kwamba DJ Evolve amesema kesi hiyo imekuwa ikimsumbua na hivyo kutatiza safari yake ya kupona. Kwa hiyo anataka kesi hiyo iondolewe kule Mahakamani. Kupitia kwa wakili wake Ken Mumbo, amesema kwamba amekwisha fanya mashauriano na familia yake na wakafikiana kesi hiyo ihitimishwe. Evolve amesema hilo litampa nafasi ya kushughulikia hali yake ya sasa badala ya kupambana na kesi mahakamani. Ni hali ambayo amesema kwamba imekuwa kikwazo kikubwa katika safari yake ya kupona baada ya majeraha aliyoyapata wakati wa kisa hicho kikifanyika. Hata hivyo, upande wa mashtaka uliitaka mahakama kupa muda ili kuchunguza hali yake ya kiakili. Msanii huyo, mahakama ilikubali ombi la upande wa mashtaka na kusema ripoti hiyo itasaidia kufanya uamuzi. Kesi hiyo itatajwa tena tarehe 9 mwezi Novemba mwaka huu 2020. Itakumbukwa kwamba Babu Owino alifikishwa mahakamani Jumatatu Januari tarehe 20, ambapo alishtakiwa kwa kujaribu kumuua DJ Evolve katika klabu moja mtaani Kilimani jijini Nairobi. Mbunge huyo alikamatwa baada ya kumpiga risasi na kumjeruhi vibaya DJ huyo siku ya Jumaa Januari 17. Mimi nahitimisha hapo kwenye swala zima hili la DJ Evolve na Babu Owino, lakini ningependa sana wewe hapo usipitwe na kitu chochote. Kwa hiyo subscribe kwenye hii YouTube channel ya kwangu, alafu hiyo kengele fanya kama unaibonyeza hivi ili wakati wowote ambapo mimi naachilia taarifa yoyote ile uwe wa kwanza kuipata na kujua mengi tu, kwa sababu hapa ni kituo cha habari kem kem zinazojumlisha siasa, masuala ya kijamii, lakini pia burdan, michezo utakuwa unaipata hapa hapa. Mimi naitwa Elvis by the MVP the TST, na nakupenda sana, ndio maana naamua kwamba wewe upate kuhabarika katika kila nyanja. Asante sana.